mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mwenyekiti wa chama chetu cha taifa cha CCM, ndugu yetu Dr. Jakaya Kikwete. Karibu inatokea wakati wa uchaguzi. Baada ya uchaguzi hazipo. Na wakati mwingine hata wale wagombea wale wanavizia CCM akikataliwa akinuna wanaambia wewe njoo kwetu. Anapewa wanachama siku hiyo na fomu, kadi mpya na fomu ya kugombea. Lakini Chama cha Mapinduzi kipo na wananchi wa chini. Kiko nao asubuhi, jioni, usiku. Kiko nao kwa jua na mvua. Pale ambapo viongozi ukiwa na jambo kumwambia kiongozi wa chama, limefika tu, itafika wilayani, itafika mkoani, itafika taifani na sisi tutapata. Kwa hiyo hilo la kwanza ni chama ambacho tuko nacho, tuko miongoni mwetu, kwa sababu ya kutosha. Lakini ya pili,
chama ambacho chama makini. Kimeongoza nchi hii vizuri tangu tano na ESP. Katika miaka mitano iliyopita tumepata mafanikio makubwa na kwenye maeneo mengine mengi. Mafanikio ambayo katika miaka mingi huko nyuma hatujawahi kupata ambayo tumepata katika miaka mitano. Nchi imetulia.